kama ulivyosikia kwa majanga ya jamaa kinywa, mimi ni chairman wa bodaboda hapa Kwale. Hapa nitawakilisha sekta ya bodaboda Kwale pamoja na uchukuzi kwa ujumla. Naibu wa rais, sisi kama wahudumu wa bodaboda hapa Kwale ambapo tunachangia uchumi mkubwa sana wa serikali yetu ya county, ukifuatia kwamba sub county tatu za Kwale zinatumia bodaboda sana kwa usafiri. Changamoto ambayo tuko nayo, ukichukua bodaboda kumi tukitumia kama mfano, katika bodaboda kumi utapata mtu ambaye bodaboda ni yake na halipi deni katika bodaboda kumi ni mmoja. Katika hao kumi, bodaboda ambayo ni yake ameichukulia mkopo, analipa tu mkopo, akimaliza ibaki kuwa yake, ni bodaboda watatu. Na vile vile katika hao kumi, bodaboda ambaye amepewa bodaboda na mtu mwingine ili afanye kazi ajisaidie huku jiona anapelekea mwenyewe pikipiki yake, ni karibu bodaboda wanne kati ya kumi. Alafu utapata wawili hawana pikipiki kabisa, wako pale stage wanasubiria wapewe squad. Yaani huyu akishafanya kazi akichoka, yeye anachukua na bangaiza pale apate chakula. Hiyo ni changamoto moja ambayo tuko nayo hapa. Na yaletwa na nini? Inaletwa na ukosefu wa fedha za kununua pikipiki. Utapata pikipiki, kuipata pikipiki ya chini natoka 115,000, lakini bodaboda ambapo sisi ni vijana hatuna uwezo wa kuafford hiyo pesa kununua pikipiki cash. Hivyo basi tunaenda kwa microfinance ambao wanatupatia ile pikipiki kwa mkopo, na baada ya mwaka na nusu huwa tumelipa takriban 250,000 kwa sababu interest ya zile mikopo ni 60% per annum na reducing balance, hiyo ni fixed. Inaumiza bodaboda wa kawaida wa kiwango kikubwa sana. Sisi tungependekeza kwamba katika serikali yetu ambayo tutaunda ya Kenya Kwanza, ambapo bodaboda tuko ndani ya hiyo serikali, tungeomba kutengwe fedha kama vile kwa serikali kuu kuna youth fund, basi na kuna pesa ya bodaboda waweze kuchukua mkopo katika ile interest ya chini, wanunulie pikipiki ili waweze kujiendeleza. Jambo lingine ambalo napata, bodaboda wanakwaruzana na ofisa wetu wa usalama mara kwa mara kwa ukosefu wa leseni. Ukiangalia naibu wa rais, kupata leseni ina takriban shilingi 17,000 kwa bodaboda mmoja. Sasa hapa huko na pikipiki ya mkopo unangoja ulipe 500 jioni, huku unangoja utafute 17,000 wewe ndio kafanye upate leseni. Kusema ukweli, unapata leseni bodaboda wengi hawana, na hiyo imekuwa changamoto kubwa sana, ingawaje serikali yetu ya county pamoja na wabunge wamejibidiisha sana kutupeleka driving tupate leseni, lakini kwa vile hii sekta imeajiri vijana wengi, basi hatujaweza kuwafikia wote, na hiyo inakuwa ni changamoto. Tungeomba pia kwa serikali yetu ya Kenya Kwanza, tuje na mradi ama program ya kutrain hawa bodaboda waweze kupata riding license, ambapo programu hiyo tungeomba iwe katika serikali, si kitu sio kupangiwa kama hii ya juzi kwa vile kulikuwa na shida. Hiyo ni mfumo ambao upo mara kwa mara, bodaboda wanasomeshwa, wanapata hiyo riding license, wanakuwa na mafunzo, na tukifanya hivyo tutaweza kupunguza visa vingi vya ajali ambavyo vinatokea kwa ukosefu wa kujua hizi sheria za barabara. Vile vile naibu wa rais, sekta hii imeajiri vijana wengi, na ukitembea utapata stages ziko kila mahali, lakini bodaboda hawa wanachukuliwa kama si watu wa maana, na ni watu ambao wanaleta, wanapandisha uchumi wetu wa serikali yetu ya Kenya. Tungeomba katika serikali yako kuwekwe fedha ambayo itakuwa inashughulikia tu kuweza kuwajengea hawa bodaboda sheds, ili waweze kufanya kazi katika mazingira yanayostahili wakati wanafanya kazi. Kama wakati wa mvua bodaboda hawezi fanya kazi kwa sababu hana mahali pa kusimama, wakati wa jua kali inakuwa vigumu pia vile vile kufanya kazi. Vile vile tukizungumzia uchukuzi kwa jumla, bodaboda ndio wanaoingia mashinani sehemu nyingi. Tunajua sehemu ambapo barabara inahitajika ichimbwe, ilimwe, izibwe, kwa sababu tunabeba abiria from one place to another. Hiyo basi tungewaomba pia sisi kama bodaboda muweze kutuhusisha katika miradi mingi ya serikali, maana tunakumbana na haya mambo na interact na mambo mengi sana kwa ujumla. Naibu wa rais, bodaboda hapa Kwale wamejipanga. Tuko na association ya bodaboda ambayo inabeba bodaboda wote, tuko na SACCOS, tuko na CBOs, na tuko na self pale kwa group. Bodaboda kitu wanahitaji ni kushikwa mkono, waweze kutolewa pale walipo, ambapo tunasema ni kuwatoa katika hapo bottom, waweze kuwaleta up, na hapo tutakuwa tunaendelea vizuri. Vile vile naibu wa rais, kitu kimoja tu ambacho nitaongezea ni kwamba sekta hii tunaomba iweze kutambulika.
Nitatambulika vipi? Ukiangalia unapozungumza huo unasema serikali yetu ya Kenya Kwanza ni ya mwananchi wa chini, mama mboga, wa pili huwa ni bodaboda. Na sasa kama bodaboda ni kipaumbele, tunaomba na sisi kama usiku wa bodaboda tuwe hapo kwenye hiyo serikali. Ili wakati tunapanga maendeleo ya bodaboda, mkisema tutataka tujengee bodaboda shed, mimi nikiwa pale kama chairman nitawaambia ni kwetu tutahitaji shed ikue mahali fulani. Tungeomba hiyo nayo iweze kuangalia, utuweke pamoja katika hiyo serikali yetu. Asante sana bwana Kinywa. Hapo umejitetea kweli kweli. Na umetetea ndugu zetu wa bodaboda, hiyo ni sawa kabisa. Mambo matatu umeyasema ambayo ningependa kuyajibu. Jambo la kwanza umesema saa hizi mnalipa 60% kupata ile pikipiki. Yes. Na sio wote wako na uwezo wa kupatiwa hiyo mkopo. Yes. Si ni kweli? Ni kweli. So na umejibu vizuri ukasema hawa bodaboda wako katika masako, wako katika mavikundi, wako wamejipanga katika yes, sehemu tofauti tofauti. Yes. Mimi nataka nikueleze ya kwamba serikali yenu na yetu ya Kenya Kwanza, hiyo pesa mnalipa 60%. Tutaipunguza, mtalipa 5%. Okay. Asante sana. Unanielewa? Nakuelewa vizuri. So ile pikipiki inauzwa 1,115. Yes. Na mwisho baada ya mwaka mmoja na nusu unalipa 250,000. Yes. Imepita mara mbili. Mara mbili. Yeah. Sasa hiyo pikipiki tutakupatia mkopo, lakini utalipa ile pikipiki ya 115,000. Yes. Utalipa baada ya hiyo miaka mbili na nusu, utalipa hiyo hiyo tu 115,000, lakini utaongezea juu yake shilingi 7,000 peke yake. Unaelewana bwana? Unaelewana vizuri. Jambo la pili, badala ya kuongezea shilingi 1,100 karibu na 30, yes, utaongezea 7,000 peke yake. Unaelewana? Unaelewana vizuri. Na hiyo mkopo tutaileta mpaka kwa ward yako. Hautaiendea kwa county, hautaiendea kule kwa constituency, tutaileta hiyo hazina. Yes. Ifike hapo kwa ward yako. Tunaelewana bwana Kinywa? Tunaelewana. Na tunataka iandikwe mahali ndio tuweke sahihi kama commitment yetu ndio tuweze kuitekeleza. Jambo la pili. Yes. Leseni ni jambo la muhimu na ni mzuri kila mtu apate mafunzo. Yes. Ndio wakiendesha hizo pikipiki wasipate ajali na wasihatarishe maisha ya wale mnaowabeba kama wateja wenu. Yes. Tumekubaliana ile shilingi 17,000 kwanza tutaipunguza iwe shilingi 3,500. Na pia tutafanya hiyo mafunzo iwe katika Technical Training College, mahali awa wabunge wanaweza kulipia na pesa ya CDF. Ndio hiyo ni rais. Alafu jambo la tatu, nakubaliana na wewe, serikali yetu tumesema kazi ni kazi. Yeah. Na umesikia sisi tukitetea, wengine wanajaribu kusema oh, sijui bodaboda wanajiingiza kwa uhalifu, kuna watu wametumia bodaboda kufanya uhalifu. Lakini tumewakataza, tumewaambia bodaboda ni biashara kama biashara zingine, na kama kuna mtu mmoja muhalifu ashughulikiwe kisheria, lakini mtu mmoja. Sekta ya bodaboda inafanya kazi muhimu kuwasafirisha Wakenya kwenda kazini, kwenda hospitalini na katika shughuli zao za kawaida. Si namna hiyo? Kweli. Ile jambo ningependa kukuuliza ni jambo la bima. Hebu zungumzia kidogo kuhusu bima hapo, kama nyinyi kama watu ya sekta ya bodaboda. Hiyo ni jambo la kwanza. Na jambo la pili, nataka pia uko na mawazo gani kuhusu bima ya afya? Yeah, bima ile bima ya kwanza ni bima ya
ya biashara ya boda boda ile pikipiki na wewe binafsi na yale mengine. Yes. Lakini NHIF, unaweza uko na wawazo kuhusu NHIF ama bima ya afya ya kitaifa, ebu zungumzia mambo haya mawili. Tukizungumzia kuhusu insurance, pikipiki ndip iweze kubeba abiria lazima kuwa na insurance. Na ukiangalia insurance nyingi ambazo ziko hapa kwetu zinadhalilisha sana mwana boda boda, kwa sababu tunakata insurance ambayo ile bado ambayo iko chini ni ya 8500 comprehensive insurance ya mwaka mmoja. Na endapo boda boda amepata ajali, ile insurance cover the institution itself haijali kabisa kuhusu huyu boda boda. Hii inakuwa changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili, tukizungumzia the NHIF bima ya kitaifa, kwetu sisi wana boda boda ni kitu moja muhimu sana, kwa sababu haikingi tu wewe kama mwana boda boda, mbali na kinga na familia yako. Hii ya insurance ni ya pikipiki na abiria uliyembeba, lakini hii nyingine itakinga familia zetu. Kwa hivyo utaweza kutupunguzia mzigo ule wa kuweza kupeleka familia yako hospitali endapo unafanya kazi ya boda boda na mtoto wako amepata ameugua, ile medical cover NHIF itakuwa inatusaidia katika matibabu. Hivyo basi tungeomba sisi kama wana boda boda tuletewe hiyo bima, lakini tupewe mpango wa kulipa, kwa sababu ukiniambia nitoe shilingi 500 immediately ama kila mwezi, kwetu kwa na boda boda inakuwa changamoto. Hususan ukiangalia sasa naibu wa rais, mafuta ni shilingi 158 hiyo ni lita moja, na pikipiki ilizunguke siku nzima haiwezi kosa kunywa lita 4 ama 5, alafu hapo hapo nangojwa jioni mkopo shilingi 500, vile vile mwezi umeisha nangoja na 500 ya NHIF. Sasa tunaomba katika hii serikali ya mwananchi wa chini tuweze kuja na mikakati muhimu ya kuhakikisha kwamba tunasaidia huyu kijana wa bodaboda ambapo imeweza kuajiri vijana wengi sana hapa Kwale. Asante sana bwana Nehemia. So kwa sasa mnalipa ile NHIF shilingi 500, sivyo? Yes. Na kuna mpango wa kuilipia kwa mwezi, kwa kila siku, ama ni paka 500 kwa siku, kwa mwaka, kwa mwezi, sorry? Kulikuwa kumekuja na mpango wa kulipa kwa siku, lakini hawa boda boda tu kupewa mafunzo ya jinsi itakavyolipwa. Okay. Yes. So kwanza ningependa ujue ya kwamba kwa watu wenye mapato ya chini, tumesema hiyo NHIF ambayo mnalipa saizi 500, kwanza tutaipunguza ije shilingi 300. Alafu tutakuwa na mpango wa kuilipia yenye iko flexible kila mwezi. Yes. Na jambo la tatu, tumekubaliana vile vile mambo ya insurance, tutaweka hiyo shilingi 8500, tutawapangia kitu inaitwa pool insurance ambayo itapunguza karibu kwa nusu hiyo gharama ya bima. Yes. Na vile vile tutaketi chini na wale ambao ni suppliers wa hiyo bima, ili waweze kugaramika wakati wewe unapata ajali. Wasiwe ni matapeli wa kutoroka, saa ile majukumu imewafikia na responsibility yao imefika, wasijaribu kukwepa ile responsibility ambayo iko nayo, wako nayo wakati ajali imetokea. Tumeelewana? Tumepatana vizuri. So nafikiri tumeelewana bwana Kinywa, tumekusikiza kwa makini na naamini ya kwamba hata hiyo 500 unalipa mkopo kila mwezi, kila siku. Kila siku, sore. Yes. Tukipunguza pengine sasa katika mpango wetu mpya, utaona utakuwa umesave karibu shilingi 200 kila siku, just kwa kuondoa ile hiyo interest ambayo inafika ile pesa nyingi. Na naamini ya kwamba biashara yenu itanawiri kuliko vile ilivyo sasa, na mtakuwa na pesa zaidi mifukoni. Sisi kama wana boda boda tutashukuru, na tayari tumeanza kuona matunda ya bottom up tukiongozwa na mheshimiwa wetu pale Msambweni, mheshimiwa Faisal, ambapo amehusisha wana boda boda wote na kuweza kuwarai wenyewe kama sekta ya boda boda, tuje na wale ambao wako na shida tuwasaidie kupata leseni. Sisi tunasema tuko pamoja, tutaunga mkono serikali yetu ili sisi kama wana boda boda tufaidi na hii serikali ya Kenya Kwanza.
Iwapo unapenda habari nazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati. Shukran. Wakati